kazi KCA imewakilisha au sio? Kaka. Yeah. Niambie. Niko salama. Mistari vipi? Jitambulishe kwa mashabiki wako. Tunataka kuja pia social media handles kama upo pia kama kazi pia lazima wajue. Jia Holy Bandit up in the place. Instagram Holy Bandit. YouTube Bandit Mrapa na utanipata hapo. Cool. YouTube ni? Bandit Mrapa. Bandit Mrapa, sio? Mtu wangu, niambie. Umewakilisha kwenye game ya rap kwa kiasi cha miaka mingapi kwa sasa? Minne sasa. Minne? Yeah. Wow. Umeanza ukiwa mdogo sana? Yeah, nilianza kitambo nikiwa mdogo. Yeah. Let's just say ukiwa KCA wewe ndio king wa rap, au sio? Obviously I'll be the king, yeah. Hakuna mtu mwingine anakusumbua? Kama akakuje battle. Battle. Bandit ameitisha battle kama kazi. Okay, mtu wangu, niambie. Yeah. Mziki wa kizazi kipya nchini Kenya. Katika miaka hiyo minne, unasema uko wapi? Mziki si rahisi vile ni kungangana tu. Ila ukicheki verses zangu mimi, kuna venye mi uweka metafa. Verses zangu si verses zenye msanii hivi hivi anaweza weka. Najaribu kufundisha another youth. Nice. So that we come up with something new apart from what we know in music. Nani alikufunza kuandika na metaphor ama wewe mwenyewe tu ilikuja tu naturally? Mimi kwangu ilikuja naturally. Nakumbuka the first time nikimitijua kali mazee. Hapo ndo nika develop niandike muziki kitu tofauti. Nice. All right, mikakati yako katika game ni kama gani? Kwa sababu sisi kama Top in Africa tunatoa hamasa kwa wasanii wa kizazi kipya kutoka nchini Kenya kupanua soko lao mbali na Kenya. Wewe kama bandi tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba muziki wako umetoka nchini Kenya kwenda nje ya Kenya? Mimi nitazidi kuandika something that unaweza sikia na mamako, unaweza sikia na buda yako, unaweza sikia na nyanya yako. Si kitu ambayo ni kitu real music itself. Real music from enzi za kitambo. Kisikia instrumental natumia, since Atari. Ni instrumental kali kabisa. Zito kabisa. Alright, nataka kujua pia, unajipanga vipi masomo na mziki? Unajua rap ni kama kurogwa. Rap music ni kama kurogwa. Ni kitu iko kwa damu, kitembea ni kitu iko kwa damu. Na masomo ni kitu ya daily process. Masomo na muziki ni kitu tofauti. So hazijai gongana at some point? Hazijai gongana. Nitspin, labda kuna swali hapo? Definitely kuna swali, ya? Yeah. Sijui ana handle aje, ile changamoto yenye wasanii, challenge yenye wasanii wa changa wanapitia sana, ni do. Uko poa, kuna talent. But unataka, saizi vile uko hivi, uitwe show, ukipiga show, unataka kulipua. Uo una handle aje hiyo, kama msanii mwenye anakuwa. Do ni priority ama una handle aje? Unajua kwa muziki, kama umeweka muziki ya Kenya, tuseme, ukiweka do first priority, hakuna penye utaimba, hakuna penye utaroga. Kitu muhimu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba, the next person atasikia, what do you have to present for them? Sasa hiyo ndo kitu muhimu, mina lay what I have, ukiona na kubamba vizuri, unipee kitu changu. Uko tayari kufanya show za bure? Ndiyo kupatiwa, wasipanga kupatiwa platform. Uko tayari kwa hiyo? Hakuna msanii ako tayari kufanya show ya bure. Hakuna msanii ako tayari kufanya show ya bure. But unapatiwa show za bure, ujulikane. But lakin you have to open ways. Yeah, opening ways ni muhimu. Okay. Wazi. Tumalizie tu, miaka mitano, miaka miwili, miaka kumi ijayo, tutakuona wapi kaka? Tukimalizie show. Mimi kwangu... Nashukuru Mungu penye the next day mimi I keep on doing my things. I keep on bettering them zikuwe best. Ni msanii gani labda tu kwa rakaraka ungependa kufanya naye kazi mkubwa kutoka Kenya? Msanii mkubwa rapa mkali Octopizzo. Pizzo day. Nice. All right. Kuna instrumental ya pili ambayo ako nayo ya? Niko na audio. Kuna ngoma. Kuna ngoma. Tupatie basi tukimaliza. Bandit up again. Bandit up in the flesh.
Zahitenda kutomeka lido Mwechikwejo ya nilombe Imetha kwa diongo kombe Jirani moro yango kweno Same madho nyoke madho busa Jirani moro madho chai Anaonge wacha na kwemus Chodinge onge rembwa Bayo bende onge rembwa Werni tonie rembwa.